tatu mpaka Ijumaa. Lakini mimi nikumbushe matukio yote ambayo kimeendelea hapa, utapata kupitia Kuchi TV. Itakapofika kesho kwa msingi, uwe wa kwanza kusubscribe kwenye YouTube kwa channel ya Kuchi TV, utakuwa wa kwanza kuona pale. Ladies and gentlemen, on the stage. Nishatabika, wala sikusikika, wakala shika sani, nikakosa nimepika. Sasa mama amejipa, kila kitu wakika, na nimepa wasafi kupiga safi na tika. Wana hate us, una, wana hate us, nani, wana hate us, sugu, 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 sugu. Watch and subscribe on YouTube channel Kuchi TV.